Ni DJ Misso Misondo tena sasa msanii Rayvanny kutoka Next Level Music ameamua kuachia moja kati ya ngoma yake ambayo ameamua kumshirikisha DJ Misso Misondo. Na hii ngoma inafahamika kwa jina la Kiti Kizito. Kiti Kizito bwana, humu ndani kuna moja kati ya ladha ambazo zinapatikana mikoa ya kusini, yanamaanisha huko Lindi na Mtwara. Kuna mchiriku humu ndani na kuna mnanda humu ndani. Sasa msanii Rayvanny baada ya kuona opportunity kubwa ya DJ Misso Misondo kwenda zaidi mjini na vivyo kuzungumziwa zaidi, Rayvanny akaona sio kesi bwana, akamchukua Misso Misondo akamweka kati na akatoa ngoma yao inafahamika kama Kiti Kizito. Na hivi sasa imeachiwa kwa YouTube kwa aina ya audio, kama audio unaweza kaisikiliza. Na niseme tu kweli bwana, hii ngoma ni kali sana, yani hata ikipigwa lazima uvibe. Na kitu kingine nilichopenda kwa msanii Rayvanny ni bwana, cover la hii ngoma wako wale jamaa wenyewe ambao tunawafahamu kama watu wa Misso Misondo. Sasa mimi nafahamika kama Cruise Masoli na hii ni Nana TV. Niko na chini upande wa comment, je, unampa msanii Rayvanny asilimia ngapi baada ya kuchukua Misso Misondo na kumleta tena DJ?